alikosea wapi, mbona ungemwita mwongee, alikosea wapi, mbona basi usingemsamehe. Maisha siyo yetu, Mungu ndo anajua maisha, na yeye ndo aliyetuumba, na yeye ndo anajua siku bana utakufa lini. Mbona yatokee yaliyotokea, kaka yetu tu mdogo leo amefarikia, eti leo hayupo tena duniani, tupo naye. Yani nasikitisha sana, kijana mtoto ana ndoto zake ambazo angetimiza mbeleni, mmemtimizie. Acheni utoto bana, hii dunia sio yenu. Poleni kwa familia, najua mnaumia, mnalia kwa uchungu usiku kucha, mlali bana. Poleni sana, shukrani ziende waliofanya kile kile, wanafikiri kwamba walipenya, ila bado Mungu yupo.